Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa katika mada kwa kina, utawasikia wakimbizi wa Burundi wanaokabiliwa na adha ya maji nchini DRC na nini UNHCR inafanya kuwasaidia. Na katika mashinani leo tutaelekea nchini Uganda kuangazia hatua za shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau wake katika kupambana na unyanyasaji wa kijinsia. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 28 mwezi Machi mwaka 2022, na kukaribisha tuwe sote. Na leo katika mada kwa kina tutaelekea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kumulika changamoto za maji kwenye makambi ya wakimbizi. Kulikoni? Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Grace Kaneya. Habari kwa ufupi. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amekaribisha kuitishwa kwa mashauriano yasiyo rasmi mjini Geneva, Uswisi, kuanzia tarehe 6 hadi 8 mwezi ujao wa Aprili, ambayo yanalenga kuandaa azimio la kisiasa kwa ajili ya kulinda raia dhidi ya madhara yatokanayo na matumizi ya vilipuzi katika maeneo ya makazi ya raia. Taarifa iliyotolewa leo jijini New York, Marekani, na msemaji wa Umoja wa Mataifa imesema tangu mwaka 2009 katibu mkuu amekuwa akisisitiza mara kwa mara juu ya madhara makubwa ya matumizi ya vilipuzi katika maeneo yenye raia, na mara kwa mara ametoa wito kwa pande husika kwenye mzozo kuepuka matumizi ya silaha za aina hiyo ili kuzuia madhara kwa raia na miundombinu ya kiraia. Guterres amesema wakati vilipuzi vinatumiwa katika maeneo yenye watu wengi, 90% ya waathirika ni raia na kusababisha kiwewe cha kudumu kwa mamilioni ya wasichana, wavulana, wanawake na wanaume. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau limeandaa kongamano litakalofanyika Jumatano wiki hii kwa ajili ya kujadili mustakabali kwa watoto wa Syria na kutafuta suluhu kwa ajili ya mahitaji, matamanio na wasiwasi kwa ajili ya watoto wa Syria na vijana. Kongamano hilo linafanyika ikiwa ni miaka 11 tangu kuanza kwa mzozo wa Syria, na hali ya watoto inasalia kuwa mbaya bila uwepo wa suluhu la kisiasa kwa mzozo, na mahitaji ya watoto na vijana yanayoongezeka huku wakiwa waathirika wakubwa wa mzozo, kwani wanateseka wa kwanza na kwa kiasi kikubwa. Ndani ya Syria watoto milioni 6 wanahitaji msaada, na kwa waliokimbia nchi jirani watoto milioni 2.7 wanaishi ukimbizini. UNICEF inasema kuendelea kwa mapigano na vita pamoja na umaskini, ukosefu wa ajira, janga la COVID-19 na mabadiliko ya kisiasa kikanda na kimataifa na majanga vimekuwa na madhara kwa watoto, hali ambayo inaathiri vibaya mustakabali wa mamilioni ya watoto nchini Syria na nchi jirani. Na kuendelea kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na utamaduni wa ukwepaji wa sheria unaoenea katika maeneo ya Libya, kuna kuhamisha kipindi cha mpito kuelekea amani, demokrasia na utawala wa sheria nchini humo, limesema kundi la wataalamu wa haki za binadamu kuhusu Libya. Katika ripoti yao ya pili iliyochapishwa leo, tume huru ya kutafuta ukweli kuhusu Libya inataja ukiukwaji mkubwa unaoathiri mchakato wa kipindi cha mpito kuelekea demokrasia na uadilifu wa mchakato wa uchaguzi, kama vile vitisho na unyanyasaji wa wanaharakati, mashambulizi dhidi ya mahakama na ukiukwaji mkubwa unaoathiri makundi yaliyo hatarini, ikiwa ni pamoja na wahamiaji, wanawake, wanaharakati wa amani na wafungwa. Kundi hilo la watu watatu linahitimisha ripoti kwa kusema kuwa kuna sababu za kuridhisha za kuamini kuwa haki za binadamu za kimataifa na sheria za kibinadamu zinakiukwa katika vituo kadhaa vya siri nchini Libya. Mwisho wa habari kwa ufupi. Shukrani sana Grace Kaneya, na hapo baadaye katika mashinani tutaenda nchini Uganda kuangazia hatua za shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na wadau wake katika kupambana na unyanyasaji wa kijinsia. Usibanduke tafadhali. Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Agenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York. Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na pia katika televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda.
Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyo kujulisha hapo awali, tunakwenda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia Kongo DRC, kwenye kambi ya wakimbizi ya Lusenda iliyopo tarafa ya Fizi katika jimbo la Kivu Kusini mashariki mwa nchi hiyo. Asilimia kubwa ya wakimbizi katika kambi hii wanatoka Burundi, na kama usemavyo Umoja wa Mataifa, maji ni uhai, lakini wakimbizi hawa wanakabiliwa na changamoto kubwa ya rasilimali hiyo muhimu kwa maisha na afya zao. Je, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linazifahamu changamoto hizo na linafanya nini kuzishughulikia? Kwa wakimbizi wenyewe, upi wito wao kwa UNHCR? Basi ungana na mwandishi wetu wa DRC Biobe Malenga, aliyefunga safari hadi kambini Lusenda kushuhudia hali halisi. Uhaba wa maji ni changamoto katika maeneo haya ya Lusenda kwenye kambi za wakimbizi kutoka Burundi. Wakimbizi wanasema kuwa mgao wa maji na kiwango cha maji wanachohudumiwa hakitoshi ukilinganisha na mahitaji. Bima ni Raki Zabora almaarufu mama mlezi, amekuwa mkimbizi hapa kwa miaka kadhaa na kero yake ni ukosefu wa maji, akiomba shirika husika kuboresha tatizo la maji kambini hapa. Kwa kweli tuna shida ya maji. Kuna wakati tunapata maji mara tatu kwa wiki. Tunapata maji asubuhi mpaka saa 3 maji yanafungwa. Baadaye yanafungwa tena saa 10 mpaka saa 12 yanafungwa tena. Lakini kuna muda kipata maji wana kuja ni machafu, hatupati kila wakati. Na akisema wanafunga ni baada ya wiki nzima. Tunaweza kuomba zaidi watusaidia ajili ya maji, watuongezee maji, tupate maji kila siku, tusikose maji. Licha ya shirika la UNHCR kuweka tenki za maji katika kambi hii ya Lusenda, bado kunaonekana kuwa na changamoto ya maji. Bwana Iranzi Olivier, kiongozi wa kitengo cha kupokea malalamiko ya wakimbizi kambini hapa, anasema kuwa uhaba wa maji unasababisha wanawake kutembea mwendo mrefu kutafuta maji, huku baadhi yao wakijikuta mikononi mwa wahalifu wanaowabaka. Tatizo la maji ambalo tukuta sana hapa ni kwamba kuna mgao ambao ni mdogo sana. Pale ambapo mkimbizi anaishi katika maji machache tu, tunaweza kuzungumza vile. Maji yana mgao ambao unapelekea hata wakimbizi kujikuta katika matatizo mbalimbali, ikiwemo na ugonjwa mbalimbali ambao unaweza kuonekana muda wote. Na wakati huu, wakati wa mvua, ni wakati ambapo najikuta milingoti ambayo inaleta maji kutoka huko vilimani zote zimeweza kungoleka. Na wakati wakimbizi watumia maji haya, unajikuta madawa yakaendelea kuonekana kwamba si kama kawaida, aidha ni dawa ambazo zinaonekana kuwa ni kidogo. Ukizama namna gani wameweza kutia mabomba katika kambi ya wakimbizi, ni kwamba kuna vijiji ambavyo tajikuta havina mabomba, na vingine utakuta ni vijiji vikubwa vikubwa ambavyo vinakutania kwenye bomba moja, ambapo inapelekea hadi wakimbizi ambao wanaishi katika ile maeneo wanapambana na hali ya ukosefu wa maji. Wanawake wakati ya ukosefu wa maji, wao ndo wanaonekana kwamba ni wahanga, kwani kutoka hapa na kuelekea kwenye ziwa Tanganyika aidha kushota kwenye maeneo ya mto wa Lusenda, wale wakina mama ndo wanaangamia sana. Ni wakati ambao anajikuta hii eneo ambayo tunaishi kama vile wakimbizi ni eneo ambayo inaendelea kugubikwa na hali mbaya ya ubakaji ambao unatokeza mara kwa mara katika maeneo haya. Bimuneze Rosandra, yeye anahofia magonjwa kutokana na maji kutokuwa na dawa ya kuua wadudu. Anaomba viongozi kushughulikia swala hilo. Maji ipo siku ambazo wanavyoachiliaga huko utakuta yana dawa. Ile dano anatuambiaga maji bila dawa usikunywe. Sasa wakiachilia utafanyaje? Hatuna leza kwenda kununua vidonge eti tufanye tununue. Na sisi tunakunywa hivyo mikobe tunakunywa, tujui huko kwamba wewe umetokea kama wanafaa kitu gani tunakunywa. Mara yakikuja pa Lusenda kula Lulinda watayapata, kula watayapata mabomba yenyewe. Depuis tufike hapa hawajawahi tena kufanya nini, walimite tena eti watee zingine mabomba. Mabomba zamani vishagaisha, ukienda vibao na jikwalo unaumia kabisa. Mara bomba ikitoka watafanya nini? Hata wao ni wakimbiza chote wasaidie basi tuwalete kingine ka bomba ka mpya warekebishe pale. Hayo mawazo hawana kabisa, ni tushakwasa wenyeji. Na kati sisi tu ni wakimbizi. Wako wanaenda na kontrole mabomba kwenye kusharibika wanatia ya mpya. Hiyo ndo
chenye nitaweza nikaomba kabisa, na ndio ushauri wangu. Na dawa kabisa wanatumia madawa kama hivyo atavyo wasikuwa natuletea maji ya uchafu. Upande wa shirika la UNHCR, Bi Rachel Criswell, afisa wa mawasiliano wa shirika hilo nchini DRC mjini Kinshasa, anafahamu baadhi ya matatizo ya maji katika kambi za wakimbizi, akisema kuwa UNHCR inadumisha dhamira yake ya kukaa na kuendelea na usaidizi katika kambi za wakimbizi. Une grande raison pour laquelle il n'y a pas assez d'eau est parce que la communauté d'accueil. Sababu kubwa kwa nini hakuna maji ni kwa sababu jumuiya ya wenyeji imekatwa kutoka kwenye vyanzo vyake vya maji kutoka maeneo yasiyo salama. Kwa kuongezea, chemichemi hizi ni za jamii zote mbili na hakuna nafasi kubwa ya kusaidia kila mtu. Tunakumbuka kwamba maji ni muhimu sana kwa maisha ya raia katika sheria za kimataifa za kibinadamu, na kwamba ni muhimu kwamba jumuiya inayowakaribisha na wakimbizi watafute vyanzo vya maji. Hata hivyo, UNHCR inadumisha dhamira yake ya kukaa na kupeleka maji na usaidizi mwingine katika kambi za Lusenda na Mulongwe, lakini hatuwezi kukidhi mahitaji yote. Juu ya makubaliano ya malengo ya maendeleo endelevu, tunataka kweli kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa nyuma, pamoja na kuungwa mkono kutoka serikali ya DRC na watendaji wa maendeleo katika hatua za mahitaji muhimu tarafani Fizi. Kambi hii ya Lusenda inapatikana kwenye ufukwe wa ziwa Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika kijiji cha Lusenda. Inahifadhi takriban zaidi ya wakimbizi 1,030. Na wengi wao wakiwa kutoka nchi jirani ya Burundi, ambapo walikimbia machafuko ya vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Hata hivyo, walio wengi sasa hivi wameanza kujisajili na kurejea kwa hiari yao. Kutoka Lusenda, mimi ni Biobe Malenga, UN News. Poleni sana wakimbizi wa Lusenda kwa changamoto hizo ambazo bila shaka UNHCR itaendelea kufanya kazi iwezavyo kuzitatua. Na shukrani ni Biobe Malenga kwa makala hii. Na sasa tuelekee mashinani nchini Uganda, ambako ili kupambana na mapungufu katika kushughulikia matukio ya unyanyasaji wa kijinsia, UNICEF kwa kushirikiana na wadau wamefanya mafunzo kwa sekta mbalimbali ambazo zinapaswa kushirikiana wakati zinapomhudumia mwathirika wa unyanyasaji wa kijinsia. Kuanzia maafisa wa wilaya, sekta ya matibabu, wapelelezi wa polisi na maafisa wa mahakama katika eneo la Karamoja wakaletwa pamoja. Na Ezra Akampurira ni afisa upelelezi katika kituo cha polisi cha wilaya ya Amudati kaskazini mwa Uganda. It must be collective responsibility. Linapaswa kuwa jukumu la pamoja, kuanzia kwa polisi namna wanavyoshughulikia kesi, namna wanavyompeleka mwathirika kwa daktari kwa ajili ya wao pia kushughulikia eneo lao, na namna waathirika wanavyopewa ushauri. Watu wote wanaohusika katika kushughulikia kesi hizo. Kwa hivyo ninafikiri mafunzo haya yatatusukuma kiasi fulani. Siku moja tutakuwa mabalozi tunaporudi katika jamii. Asante sana UNICEF na wadau. Na kama anavyosema afisa polisi Ezra Kampurira, bila shaka wanufaika wengine wa mafunzo haya wanaenda kuyatekeleza kwa pamoja katika jamii. Basi kufikia hapo, nami sina la ziada, tukutane tena kesho hapa hapa. Lakini kwa sasa unaweza ukatembelea wavuti wetu ambao news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali. Na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda, ninakutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.